kutuelezea yale ambayo yanawapata wale ambao wako katika upande wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale ambao wako katika upande wa Bwana, kuna yale ambayo yanawapata na ni masaibu, sio mambo mazuri ambayo yanawapata. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So I can ask this morning, who is on God's side? And those who are on God's side, wale ambao wako katika upande wa Mungu ni wale ambao wanamtii Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mtoto anayemtii mzazi, hata mzazi anajivunia huyo mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto ambaye hatii baba, hatii mama, hawasikizi wazazi wake, huyo mtoto hata mama akisikia ukimtaja anaangalia chini. Ukiendelea kumtaja na kusema mambo, mama will break down and pray. Hata baba utamuona tu akitingiza kichwa, anasema sijui tutafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa fikiria, we have a father in heaven. Who cares? Who is concerned about you? Who worries? Well, God doesn't worry, but who is concerned? Ambaye anakutakia mema, anakutakia mema, amenipangia mema, amekupangia mema, na anataka tumtii. Ili yale yote ambayo ametupangia mazuri, maana Mungu ametupangia mazuri, wapendo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupangia mazuri. Siku zote mazuri ni kutoka kwa Mungu. Ukiona mazuri yakikuja kwako, yametoka kwa Mungu. Ukiona maovu yakikuja kwako, kuwa na hakika kwamba hata kama yameruhusiwa kuingia, yule ambaye ni naodha, the author, the captain of it, ni shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa kuna njia ambayo Bwana ametusaidia ili tukapate kuwa wale ambao tunakuwa katika upande wake. Tukimtii, siri ni kumtii Bwana. Haleluya. Siri ni kumtii Bwana, kutii sauti yake, kutii neno lake. Na katika neno lake, kuanzia Genesis mpaka Revelation, kuna mengi ambayo Bwana anatuonyesha wale ambao wanaenda njia yake na kumtii, vile anawatendea. Maana wataamuka, waamuke wakifanya yale ambayo Mungu amewaambia. Kwa hivyo tayari wamekamilisha hilo jambo moja ambalo Bwana amesema ufanye. Haleluya. Hata ukifika mchana, ukisikia Bwana anataka nifanye nini, tena ufanye, ukweli utafaulu. Ukifika jioni, Bwana anasema nini, tena uendelea ufanye hivyo, indeed you will succeed. Bwana Yesu apewe sifa. And God is speaking every moment. Mungu anazungumza kila dakika. Bwana anatuzungumzia, anazungumza kutokana na the environment, mazingira yale tunaona. We see the environment speaks to us. Hallelujah. Tukiamka asubuhi, hata tukiona jua hili, it is speaking to us. Inatuambia nini? Kuna Mungu ambaye ametupenda sana, hata ametuangazia, tunaona jua. Hallelujah. Tukiona mvua tunajua kuna Mungu ambaye anatupenda sana, ametunyunyishia mvua. Hallelujah. Giza ikifika, kuna Mungu anatupenda, anataka tuende tupumzike, tulale, kesho tukiamuka tuwe ni watu ambao tuko very strong.